Ninaitwa Bakari Ali Mwenyekombo, natoka kijiji cha Mazinde kilichopo wilaya ya Korogwe vijijini, tarafa ya Mombo lakini kata ya Mazinde. Leo niko hapa kwa mwaliko wa kampuni ya Ridge One, inauza mbegu bora za kisasa zaidi. Kuna mbegu maalumu kwa ajili ya kiangazi, kuna mbegu maalumu kwa ajili ya majira ya masika. Lakini pia tunafaidika na utaalamu. Wale wataalamu wa kampuni ya Ridge One wameenea kwenye maeneo yetu, wanatoa ile elimu bure. Kama huna cross supervision, pia unaweza ukaprove failure. Tuweke data pia tunachokifanya, ili kwamba mwisho wa siku data zile zitawasaidia hawa Ridge One kuona kwamba okay, tumepeleka mbegu Mazinde, tumepeleka mbegu Tanga au maeneo mengine. Mkulima amelima hivi, amekutana na changamoto hizi. Wakipata zile taarifa zetu, zile data zetu, watazifanyia kazi na kutuboreshea tena kwenye maeneo mengine zaidi.